Anti kakati gwechi. Sente, goba dota ambu zaba anu. Zemba de no kutambu zaba gole mafari. Bade baka kuwa kwa sente meka. Madesi nafuna kwa sene mba de ni mugumu nyonti sente zijisa wa yuma. Kati go utafuna sente ni uroza anu. Anti ulo kubanti ulimu nafe tukola na hii. Pasu bido kubanti sente zinzo kujia kula simume. Na hati kata mwole kiketulida. Kongela kutuna kuwa. Goba. Ainaji. Amazi gani? Movie what then? Come here. What are you doing?
Love me, Sandy Cavana. Who sing? Jiri Wangari. Chairman! Yes, I do. Chairman! Yes, I do. Chairman!